wazee wa Kimijikenda kutoka mwaka wa 2009 mpaka sasa wameuawa wengi sana kwa sababu ya kutuhumiwa na mambo ya uchawi. For some time now, Mijikenda elders have lived in fear over the rising cases of killing of elders. Majority of them are killed over suspicion of practicing witchcraft, with many of them having to leave their homes and hide in the Kaya forest. But a section of Kaya elders now want that practice stopped. Sisi tunatoka hapa leo kuelekea kule Shakahola ambako kutakuwa kilele cha Mashujaa Day, tukiwaambia wananchi wa Malindi na Kilifi na Pwani kwa jumla kwamba tunahitaji sana kuwatunza wazee wetu. The practice of killing elders is retrogressive and an embarrassment to the community. Wazee wetu ni rasilimali yetu, na kwa muda mrefu sasa tumewaua sana, na sasa tunasema imetosha, imetosha kabisa, kwa sababu hii imekuwa mpaka ni aibu kabisa katika hii jamii yetu. Kaya Elders Chairman Emmanuel Muyaya wants the government to help the community understand its culture so that the elders can be saved from the killers. Wito wangu kwa serikali, jambo la kwanza, hili neno la uchawi ni neno ambalo linaambatana na mambo ya mila na tamaduni. Na wasomi wa sasa ni kwamba wameacha mambo ya tamaduni zao. Kwa hivyo hawaamini kwamba kuna suluhisho katika mila. Na hili jambo la kuuawa kwa wazee linaambatana na mambo ya mila. Sasa tutakuwa na mazungumzo ya kuangalia tutavunja namna gani zile vitu ambazo zimetutenganisha kama jamii. Tutatatua namna gani yale matatizo ambayo yanatukumba kama jamii. Kwanza tutakuwa tunafanya SWOT analysis kujua sisi kama jamii ya Mijikenda kufikia sasa tuko wapi. The local people have been identified as the drivers of change. Jambo la kwanza ni waweze kushirikiana na wale watunza mila, na kwa sababu hao ndio wana suluhisho kamili la kuweza kusimamisha ama kumaliza hili jambo la uchawi. Tunahamasisha umma na zaidi umma wa Kipwani ambao uko hapa kuweza kujua kwamba utamaduni ni njia ya maisha. The group has embarked on a 68-kilometer peace walk from Malindi town to Shakahola village in Chakama location, where celebrated Mijikenda heroine Mekatiriri wa Menza is believed to have ignited the Giriama uprising against colonial rule in 1913. The group also condemned divisive politics and instead urged Kenyans to embrace peace as they prepare to honor Kenyan heroes during Mashujaa Day celebration on Tuesday. Secretary General Joseph Marandu said there was need for the country to be peaceful for meaningful development to be achieved. Sisi kama wazee wa Kaya tumesimama toka jadi kuweza ni watu wa amani. Makaya yote ya Kimijikenda na wazee na mabaraza ya wazee wa kila aina ni mabaraza ambayo yanazungumzia amani. Kwa hivyo hao wanasiasa wacheze mpira polepole. He warned against chaotic politicking, which was likely to cause violence. Wakati utafika, watatafuta kura, na ikiwa ni bahati yao watazipata. Lakini sasa mkianza vurugu, na watu wafe, au watakompigia kura na kinana. At the same time, he underscored the need to keep peace. Bila amani, hatutafanya biashara. Bila amani, hatutafanya chochote. Kwa hivyo tunapita huko vitongojini, tukiwaeleza kuhusu amani ambayo tunahitaji.